Huduma yangu mimi, utumishi wangu mimi, popote napo hudumu ni kuinue Yesu. Nikumbushe ulikonitoa, ni mengi umenitendea. Napata shida ya kutokusikia kabisa. Na mjirani yake hapa anasema si ni mtoto wa nani huyu? Mtoto wa mdogo. Anasema mtoto wa mdogo alikuwa asikii na tumemuombea, Bwana amemfungua. Haleluya, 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 haleluya. Huyu ndiye Mungu wa matendo makuu. Ndio tunawaambia nyinyi watu wa Mtarini. Haleluya. Na tumaita kwa ni ushuhuda kwenu. Na tumaita kwa ni jambo mtakalolikiri kwenu. Haleluya. Maana kuna kila sababu ya Mungu kutuleta mahali. Haleluya. Amen. Unaitwa nani? Tumaini. Tumaini, ulikuwa na shida gani? Nasikia. Ulikuwa usikii kwa muda gani? Nasikia. Unasoma wapi? Nafata. Shule gani? Wakala. Nani mmesikia wenyewe, anaitwa Tumaini, alikuwa sikii lakini Bwana amempoja. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Labda tusijifanye, kuna watu wanamuelewa huyu mtoto. Na mtu yote anamfahamu kwa kwa mazingira. Yuko wapi huyo? Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo nyie, yao na nyie wasee njooni hapa. Njooni hapa maana pengine tunadanganya. Ni kweli alikuwa sikii. Njooni hapa. Ni kweli alikuwa sikii. Hmm? Ndiyo. Na unafahamu labda ni kwa muda gani? Hapana. Ila tu unafahamu alikuwa sikii. Ndiyo. Amina. Basi, njooni tumuombe. Haleluya, haleluya. Baba, tunakushukuru kwa wema wako, yes, na ukuu wako na uwezo wako. Ndio. Asante kwa jambo hili Baba ulilotenda kwa mtoto huyo Tumaini. Tunautunza na kulinda muujiza huu katika jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto huyu Baba, muujiza huu ukadumu milele na hata milele. Amen. Tatizo hili lisijirudie tena. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunachukua ulinzi maalum kwenye masikio yake. Tunachukua ulinzi maalum wa damu ya Yesu Kristo kwenye masikio. Tunalinda mtoto huyu katika jina na kwa damu yako kutakatifu, Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mfalme, tunakushukuru. Na jina lako Baba likatukuzwe, likatukuzwe vizazi na hata vizazi vyote.